Wajum, tuzuri. Sana. Soka jisivu pendeza hivi. Eni wakivavi vyote unapendeza. Kabisa mzuri machengi. Ujuna hangi flani hivi. Sile sema ni black color. Ujuna wakabia black beauty. Sezo nyuele isu nyuele. Ujumina kuelewaga sana unanipa uma. Yani unana kama ni bahati kukutana na hewe hapa. Yani tukua wili. Tu amna upe amna ushana hapa. Yani wanafiki nafiki amna. Wemwenye mbea kwe. Miso mina mbea gani. Mi ujuna kuelewa ujue. Hemu nani uuma. Unanipa uma. Yani lono unandosu yonga kufunguka. Zima nakufungukie bwana mwaju. Kwele mina kasoro gani. Kama hela zipo japo zaivu za kutafuta. Misi na kasoro. Hemu nielewe bwana. Yani mimi siyeni nakuelewa. Yani kikwe inakuelewa. Hemu mkande angali. Mina kasoro gani. Sina kasoro. Ukiwa na mimi utaenjoy kwanza mimi na nyinyi nahisi mtaenjoy. Hebu basi nielewe bana mwaju. Eh? Hebu nielewe basi, mimi nioni hata uuma. Mimi binadamu na moyo. Unajua mpaka nakombea basi nimechoka, yani nimechoka kuvumilia maumivu yangu. Yaani kwa muda mchache lakini nateseka mno. Hebu nielewe basi. Sinifanyie hivi. Nakupenda ujue. Izewe. Kutoka huko ulipotoka kote ujaona wengine wako kunifuta nini? Sasa si nakupenda lakini. Ili weje. Hivi hebu kwanza niangalie. Wewe uko vizuri? Kwa mimi nakasoro gani na baba gani kwa siku tembea na wewe? Katika yote. Ulio kufa nao wote haujatosheka. Wote umetembea na Fatuma wewe? Adija, Fatuma, Mariamu, wote umetembea nao. Unataka na mimi unimalize? Unajua subiri nitakufa kwa siku zangu alionipangia Mungu sio wewe sikuhitaji kifupi lakini umefika mbali sio nimefika unataka niende wapi usipende kusikiza maneno ya watu kwani mimi nakasoro gani hebu niambie nimeshakwambia mimi sikuhitaji unataka gani mimi nitaingine sasa mama jua sasa kwa sababu mimi mpaka usinipende labda kwa sababu unanihitaji mimi nakasoro gani ulotembea nao inatosha sio mpaka na mimi sasa acha kile ambacho unatembea nao wale wote wana thamani na hawajui kupenda. Mimi na hisi wewe ndio chaguo langu mwanangu. Sasa wewe ndio hujui kupenda, sio wao hawajui kupenda. Mwanaume gani wewe? Kujielewi. Nishakwambia sikuhitaji. Kwani lazima kuwa na wewe? Hujaona na kaingi? Fanye hivyo bwana. Sitaki kuathirika wewe na uniu na ukimu. Mimi na ukimu wapi Majuma lakini wewe? Umeathirika kwenda huko huna lolote. Sasa Majuma lakini nida. Habari zinao zinatapakaa mtaa mzima. Utapata demu kweli mtaani? Kwa tafute mtaa mwingine wa kuishi naye.